And I also want to assure Kenyans, Rais ametangaza juzi maneno ya mashule kwanza tusifukue Monday. Na ni kwa sababu maisha ya mtoto iko na umuhimu hata kuliko elimu. Lakini I want to also to assure the Kenyan people, hatutafuka shule kwa ubali sana ama kwa urefu. Rais ameagiza kama ni elimu, wizara ya elimu wakue wakijadiliana na zile wizara ambazo zinaangalia maneno ya hali ya anga. And I want to assure the Kenyan parents, haitafika muda mrefu sana kama mashule imefungwa. Bila tutapata nafuu kidogo hivi, mashule ifukuliwe, kwa sababu pia elimu ni ya umuhimu kwa maisha ya watoto wa Kenya. Na hayo mengi.